Mtimi ya? Mama wewe na mumeo. Mama wewe na mumeo. Sheti la kwanza kubwa. Ukipika wali. Wali mpunga ukipikwa wali. Ile manyengo ya juu ya ile babu ya nyumba. Mpika ya mashwa kuku. Basi filigisi ile hata kula babu ya nyumba. La pili hilo. La tatu mayai. Kama unakaanga basi usikaange ndali. Moto moto njonja hapa. Kaanga hapa kama iko sita basi moja babu ya nyumba. Lakini kama kuna ugali, maragi, kisambu, hii luksa unakula, tunakula tuluksa. Wala kuna tatizo. Kula ni tu. Wala kuna mashati magumu. Ila kuna la mwisho hili, hili muhimu. La mwisho hili muhimu kweli. Hiki choo mnakiona hiki? Unapoona choo unatulia. Unajisugua. Ukitoka kuna kwa msafi. Utulie. Haso nyeki na mama ni. Mwe, ogia. Unaona kutoka kule maupe safi. Maki na baba kama mimi tu ukienda kule papa umetoka. Hii ni tatizo. Lakini mama yeye usafi muhimu bwana. Tumeona? Sio mengi hayo tu. Mimi natoka wa moja. Nashukuru. Nashukuru. Mama yenu hayupo. Hamu simego. Masharti. Tuna jinsi. Sisi wapangaji. Tunatekeleza masharti yao sio. Tutajitahidi. Sio nyonge. Mwanangu mnaniita? Tafuta nani? Mimi mnaniita chai tayari. Sikiza mzee. Unajua umefikia wakati wa kuvunja heshima. Kwani unajua unaongea nani? Naongea na baba wa nyumba. Lakini heshima yako si kutii. Sio kae chini uongee, unaongea mimi msimamo. Nitakaribu chini wakati na hasira na wewe unachomfanyia mke wangu, wewe umemchungulia mke wangu chooni leo. Mimi? Wewe ndio. Mimi nimekuona kwa jicho langu. Afu mtoto hata masio ya kamuka bado wewe. Nimekuona tu. Mimi? Ndio wewe. Wewe umemchukulia mke wangu mimi. Una ushahidi? Mimi nimechukua mke wangu. Ni kile nini mama? Sikiza mzee. Eh? Ona heshima imepungua sasa hivi. Sasa tupe hapa pango. Atupe hapa pango. Manyenye nakula chai. Napata mshangaa. Sikiza. Tukiofanya pale chooni, umeondoka kofia umeisa pale pale chini. Kofia? Ipo wapi kofia? Kama kweli hujafanya ndio kofia yako umeweka. Ndani, kofia yangu iko ndani. Unataka kuchangia? Mimi mnanisingizie. Hiyo nani? Ni kofia nani? Ni kofia nani? Uyo msemsima ofyo, hebu mwangalie kwanza taibu bwana. Jini. Tafanya.